¿Aló? ¿Aló? Januari, ¿Nani? uko nyumbani? Niko nyumbani. Nana nakupigia hapo, mnamfanya kazi? Mama Januari anasema anafikiri waandishi wetu wakiona hilo wanaweza wasitoe. Wakiona? Anasema waandishi wetu wataogopa kutoa hilo tamko letu. Ndo tunaifanyia kazi sasa hivi. Hamna, hamna, Naam. hamna, hamna kitu kama hicho. Unawasiliana nao? Niko hapa na Nape na nini, tunaweka hiyo hapo. Mnanape, mnafanya utaratibu? Kwa hiyo mnaikunguta leo leo? Kesho, kesho. Haya, mwambie Nape namsalimia. Huyo hapa. Jesho. Baba Nape, ujambo? Jambo baba, habari ya siku? Salama, unaendeleaje? Ni mzima, anajua na deni la kuja nyumbani. Nitakuja baba, ngoja nikimaliza hii kazi nitakuja. Nitakuja kukuona, siku nyingi sijaja. Umeona mambo yetu hapo? Nimeyaona yanakwenda vizuri. Tunachokuomba tu wewe kesho upotee. Nikipigiwa nisiseme lolote. Kwa sababu wataacha hii stori yote, watachukua utakalosema, maana wewe hata ukikoa ni stori. Wewe tusaidie hilo tu baba, haya mengine utuachie sisi tuone namna ya kufanya. Ninyi hakikisheni tu kwamba yanafika. Hilo la kwanza, lakini la pili, juzi nilikuwa naongea na Mama Januari. Ndiyo. Unajua katika nchi hii mzee Nnauye na mzee Ngombale hawakutendewa haki. Ndiyo. Hakuna kitu chochote kinachoitwa kwa jina la mzee Nnauye Ndiyo. kule Singida, kule Mtwara, kule Pwani. Sasa Ndiyo. tuchomekee chomekee kwa marafiki zetu. Sawa baba. Kule Lindi, kule ambako ni kwao, ninatafuta hata kabarabara kamoja kanaitwa jina lake. Sawa, hilo kwangu kule naweza kufanya. Asante sana. Haya baba, nakushukuru. Basi tupambane vivyo vita hiyo. Haya baba, hii tuachie sisi. Ninyi mlishafanya kazi ya kutuzaa, hii ya vita ya kwetu sie.